Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mmesikia ya kuwa imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Mimi lakini nawaambieni, msibishane na mtu mbaya, bali mtu akikupiga chapo na kulia, mwelekezee pia jingine. Mtu akitaka kubishana nawe barazani, ili achukue kanzu yako, umwachie pia joho lako. Na kama mtu akikulazimisha umsindikize maili moja, nenda naye maili mbili. Umpe kila akuombaye, na akitaka mtu kukukopa kwako, usikatae. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Mimi lakini nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowadhulumu, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua waadilifu na wasio waadilifu. Mkiwapenda wale tu wawapendao ninyi, wapata tuzo gani? Je, watoza ushuru hawafanyi vile? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnamzidi nini? Je, wapagani hawafanyi vile vile? Basi muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, Kristo.